hapa tunasema kwa nini Tanzania? Naam, jibu ni kwamba Tanzania kijiografia iko eneo la kimkakati, na viongozi wote hawa ambao wametembelea Tanzania hivi karibuni, ukiacha ujirani mwema na udugu, wamekuja pia kusaini makubaliano mbalimbali au kufanya mijadala mbalimbali kuhusu miradi ya kimkakati. Mathalan, tuliona Kagame alivyokuja, kuliongelewa masuala ya SGR kufika Rwanda, swala la internet fiber, na swala la kuozia umeme. William Ruto kaja, tumesaini makubaliano kwenye nishati, tumejadiliana kuhusu kufufua reli kati ya Kenya na Tanzania. Imeongelewa pia masuala ya kushirikiana kwenye masuala ya kiusalama, lakini pia aliongelea namna gani ambavyo makampuni ya Kenya yamewekeza kwa kiasi kikubwa nchini Tanzania, na kwa kiasi gani makampuni ya Tanzania yanaongeza kasi ya uwekezaji nchini Kenya. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba Tanzania iko kwenye sehemu ya kimkakati, na tuna fursa kubwa ya kuweza kutumia nafasi hizo kuweza kujiendeleza kiuchumi na kuweza kuwa kitovu cha uchumi kwenye ukanda huu. Tumeona mfano ishu ya kiwanda cha kuchakata mafuta, imeongelewa kuhusu kujengwa Tanga, japo Mheshimiwa Ruto alitania akasema kwamba angetamani kwamba aseme Mombasa, lakini ukiangalia kabisa kiramani sehemu ambayo inafaa kwa ajili ya kiwanda hicho ni bandari ya Tanga, sio hata Mombasa. Ukiangalia kwamba mafuta mengi yatakuwa yanatoka Uganda, njia fupi ya mafuta kupita ni kupitia Tanga, sio Mombasa. Kwa hiyo pamoja na kuteleta tani kwamba kwa sababu tayari pia kuna lile bomba la mafuta ghafi, kuna bomba la Ikope. Kwa hiyo ukiona hivyo unaona kabisa kwamba Tanzania iko eneo la kimkakati kijiografia, na hawa viongozi wamekuja kuhakikisha kwamba wanaingia makubaliano na Tanzania ambao mwisho wa siku itasaidia pia uchumi wa nchi zao. Hotuba ya Rais William Ruto jana bungeni, wewe kama mtaalamu wa masuala ya siasa, uongozi, diplomasia na uchumi, unaweza kuidadavua vipi kwa ufupi kabisa? Kwa ufupi kabisa naweza nikasema kwamba kaongelea masuala matatu. Ya kwanza ameongelea kuhusu undugu na ujirani baina ya Tanzania na Kenya, pale alipotaja akasema kwamba huwezi kuchagua jirani yako, na kwamba Watanzania na Kenya tuache kuonana kama vile sisi ni wahasimu, lakini tushirikiane kwenye mambo mbalimbali. Ameongelea masuala ya kiuchumi alipotaja makampuni 500 ya Kenya yaliyowekeza karibia dola bilioni 2 Tanzania, lakini akazungumzia kwa namna gani ambavyo biashara kati ya Tanzania na Kenya ilipungua kati ya mwaka 2004 na 2005 kutoka dola milioni 900 hadi dola milioni 800, akielezea kwamba hivi ni vikwazo tu vidogo baina ya nchi zetu mbili ambavyo vikitatuliwa kuna fursa kubwa ya uchumi wetu kukua. Ameongelea kwa namna gani makampuni ya Kitanzania yanawekeza nchini Kenya. Alitaja mfano wa kampuni ya Tanzania ambayo imenunua kampuni ya simenti ya Bambuli nchini Kenya. Ameongelea swala la Taifa Gas. Hiyo ni kwa upande wa uchumi, lakini kwa upande wa kiusalama alisema kwamba Tanzania na Kenya kama majirani ni lazima washirikiane kuhakikisha kwamba mipaka iko salama, lakini sio tu mipaka iko salama, kwamba nchi zetu inajilinda dhidi ya masuala yoyote yanaweza kaibuka ambayo yanaweza kaathiri hali ya kiusalama ya nchi zetu. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba alifocus kwenye masuala ya udugu kati ya Tanzania na Kenya na fursa za kiuchumi ambapo zilizopo baina ya nchi zetu mbili. Ukiangalia kwenye ishu ya kiuchumi, alikuwa anazungumzia kuhusiana na ishu ya uwekezaji mkubwa, na aliongelea kwamba imefika wakati sasa hivi ni wakati wa Afrika Mashariki kuweza kutumia rasilimali
zetu ambazo tuko nazo na kuweza kuziongezea thamani na kuweza kujitegemea kutokana na hali ya uchumi duniani ilivyo. Unadhani hapa tulipofika tuko mahali sahihi sasa hivi, ama tumeshakuwa tayari nchi zote kwamba tuanze kuwa na product moja ya pamoja? Nakumbuka na Kabudi akaongezea akasema ifike mahali kuwa kuna made from East Africa, isiyo kuna made from Tanzania, made from Kenya, made from Uganda, kuna made from East Africa. Unadhani huo wakati umefika? Sahihi kabisa. Unajua, na alitaja vizuri, alitaja mfano wa historia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na namna ambavyo ilikuja kuvunjika mwaka 1977, lakini ukiangalia ile miaka 10 ya jumuiya ya kwanza ile ambayo ilikuwa kati ya 67 na 77, tayari tulikuwa tuna East African Railways, tulikuwa tuna East African Airways, tulikuwa tunashirikiana kwenye masuala mengi, tulikuwa tayari tuna mashirika ambayo ni ya East Africa. Sasa tunapokuja hatua hii ambapo tayari viongozi wa Afrika Mashariki wanawaza kwenye swala la ushirikiano badala ya ushindani, mimi nadhani tumefika hatua kubwa. Inapofika wakati ambapo rais wa Uganda na rais wa Kenya wanasimama na kusema kwamba bwana, Afrika Mashariki inahitaji inahitaji kiwanda cha kuchakata mafuta na kiwanda hicho kiwepo Tanzania, hiyo tayari inaonyesha kwamba kwa asilimia fulani tunaondoa ule umimi na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kwenye baadhi ya vitu tukashirikiana pamoja. Na alitaja mfano mzuri, kitu ambacho alikuwa nakisema mara kwa mara. Amesema kwamba nchi zilizoendelea, mabara zilizoendelea, biashara baina yao ni kubwa. Biashara kati ya nchi za Ulaya ni zaidi ya 80%, biashara kati ya nchi za Asia zaidi ya 80%. Kataja biashara baina ya nchi za Afrika Mashariki iko kwenye 15% hadi 19%. Ina maana karibia 80% au zaidi ya biashara ya Afrika Mashariki, fedha hizo zinaenda kwa maeneo mengine tofauti, hasa nje ya bara ya Afrika. Sasa ina maana tukiweza kuwa na vitu vya pamoja, hizo fedha zikabaki Afrika Mashariki, fursa ni kubwa sana kwa ajili ya kuweza kujiendeleza. Na pia alitaja mfano kwamba tulikuwa na kiwanda chetu kuchakata mafuta, ina maana hatuhitaji kuagiza mafuta kutoka maeneo ya mbali. Ina maana misukosuko ya bei ya kidunia inaweza isiathiri sana bei ya mafuta huku, lakini muda inayochukua kusafirisha inaweza kuchukua muda mrefu. Sasa hivi SGR yetu inaenda kuunganisha Rwanda, inaenda kuunganisha Burundi, inaenda kuunganisha na Kenya pia. Na Kenya na pia na Uganda. Kwa hiyo ina maana SGR zetu, rail zetu zikiunganika, ina maana usafirishaji wa watu na bidhaa itakuwa haraka zaidi, bei nafuu zaidi na salama zaidi. Kwa hivyo vitu vyote ni ambavyo vikifanyika kweli vitakuza uchumi wa nchi zetu na vitaongeza udugu na ushirikiano baina ya wananchi wa hizi nchi husika. Makrina, mimi na swala moja kwenye swala la sera. Nilikuwa naangalia mjadala, kuna wanasema Inside Africa, moja ya jarida pia wanajadili swala la sera na hasa kwenye swala la uchumi kwa hizi nchi zetu. Hili unalizungumziaje? Swala la sera za kiuchumi, kwa sababu tuna sera ambazo kidogo zinatofautiana kwenye vipaumbele, mikakati. Sawa, sahihi kabisa. Kwenye swala sasa la sera, inabidi ujue tayari kuna mpango wa kuwa na ushuru wa pamoja wa Afrika Mashariki, kuwa na sarafu moja Afrika Mashariki. Sasa hivi ni vitu ambavyo sasa hivi lazima vifanyike. Moja ya vitu ambavyo walijadili Rais Ruto na Rais Samia ni jinsi ya kuondoa vikwazo vya kibiashara baina nchi zetu, ambazo inamaanisha kuainisha baadhi ya sera. Kwa hiyo sasa ina maana kama Afrika Mashariki lazima tuwe na taasisi ambazo zinakuja na sera za pamoja ambazo nchi zetu zote lazima zifuatishe hizo sera. Kwa hiyo uko sahihi kabisa kwamba tunapokuwa na sera tofauti kwenye baadhi ya mambo, hata ushirikiano unakuwa mgumu. Kwa hiyo kwenye yale maeneo ambayo tumeamua kushirikiana, ni lazima tuwe tuna sera za pamoja ili kurahisisha utekelezaji wa hayo mambo. Sasa sera zipoainishwa, kuratibu haya mambo itakuwa ni ngumu, kwa sababu kila mtu sasa atakuwa na namna yake ya kufanya kazi. Ametoja mfano mmoja ambao nao itataji sera. Amesema kwamba anatamani kwenye Afrika Mashariki, Rais Ruto alisema jana kwenye hotuba kwamba anatamani Afrika Mashariki kupiga simu nchi moja Afrika Mashariki kwenda nchi nyingine iwe kama kufanya local call, kama simu ya ndani, kwamba Tanzania kupiga simu kwenda Uganda au Kenya iwe kama kutoka hapa kwenda kupiga simu Mwanza. Sasa hivi vitu vyote vinawezekana. Sasa
jinsi ya kufanya hivyo ni lazima waidishe sera ya mawasiliano ili kuweza kuratibu hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukachagua maeneo ambayo tunasema kwamba haya ni maeneo ya kimkakati, lazima Afrika Mashariki tushirikiane kwa pamoja. Kwa kwenye haya maeneo lazima tuwe tuna taasisi za pamoja ambazo hizi taasisi zitakuja na sera ambazo lazima zitekelezwe na wanachama wote wa jumuiya. Nilikuwa nafuatilia hotuba, ukimsikiliza Museveni ni kama anataka Afrika Mashariki moja, na yani kama kuungana, yani kama anataka kuwa jumuiya ambayo ina nguvu zaidi. Ukimsikiliza Paul Kagame wakati anaongea, na wote wamekuja wamezungumzia hapa Tanzania hayo mambo, ni kwamba anataka kuona Afrika Mashariki ikiwa kama nchi moja, ndio ile one people, unajua ukimsikiliza Ruto na yeye ni kama anaona imefika wakati Afrika Mashariki inahitaji nguvu ya pamoja. Tumekuwa tukilalamika sana jumuiya nyingi za Afrika hazina nguvu, zimekuwa yani hazina umoja, kila mtu yuko pale kwa sababu tu anatakiwa tukao tunajadili mpaka umoja wa Afrika huko kama picha, viongozi waende pale wakapige picha ya pamoja, lakini kiuhalisia unakuta hakuna maamuzi ya pamoja. Unadhani kama jumuiya ya Afrika Mashariki ikifanikiwa kwenye hayo maneno, kwenye zile hotuba zikawa sio maneno ya kisiasa, yakawa ni maneno ya kivitendo, tunaweza ikawa ni moja kati ya jumuiya yenye nguvu zaidi duniani? Watu wengi wasichokijua, Tanganyika ilipata uhuru 61, Uganda 62, Kenya 63. Mwalimu Nyerere alikuwa tayari kuchelewesha muungano wa uhuru wa Tanganyika ili Tanganyika, Uganda na Kenya wapate uhuru kwa wakati mmoja, kwa sababu aliamini tukipata uhuru kwa wakati mmoja itarahisisha hizi nchi zetu tatu kuungana. Na actually by the way alisema kabisa kwamba yuko tayari hata Jomo Kenyatta ndo awe rais wa hii nchi mpya ambayo itakuwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo baada hiyo kushindikana, hata kwenye kuanzisha jumuiya ya Afrika Mashariki ile 67, ndoto ilikuwa kwamba kwa wana majumui kama Nyerere, mawazo yake ilikuwa kwamba Afrika Mashariki ikiungana itakuwa mfano kwa makanda zingine za Afrika kuungana. Kwa hiyo mpango ulikuwa ni kwamba idea yake kwamba kanda mbalimbali ziungane kwanza. Zikishaungana hizo kanda, then inakuwa rahisi sasa hizo kanda kuungana na kanda nyingine kuwa sasa na serikali moja ya Afrika. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Kwa bahati mbaya hilo haikufanikiwa. Kwa hiyo kama United States of East Africa. Yes. Sasa kwa sasa hivi inabidi kwanza twende hatua kwa hatua, na mfano mzuri wa namna ambayo tunaweza tukaenenda ni European Union, jumuiya ya nchi za Ulaya, Umoja wa Ulaya, namna ambavyo wameenenda. Hawajawa nchi moja kama nchi moja, lakini kuna vitu vingi sana ambazo sera zinaendana, ambazo sera zinakuwa za Ulaya na sio za nchi binafsi. Mfano kwenye masuala ya fedha, kwenye masuala ya usafiri, kwenye masuala ya kazi, na wanabunge la Umoja wa Ulaya ambao lina nguvu. Wanabunge la Umoja wa Ulaya ambao lina nguvu. Kwa hiyo bara la Ulaya inaweza kaa kama mfano kwamba tunaweza tukasema sio lazima tuwe nchi moja kama nchi moja kwa moja, lakini tunaweza kuwa na muunganiko na jumuiya mfano ile kama bara la Ulaya, alafu taratibu tukaenenda katika kuwa nchi moja. Sasa mkakati huu lazima uwe ni wa makusudi kuweza kufanikisha hilo. Sio jambo rahisi, lakini kukiwa kuna nia ya kisiasa ya viongozi wetu ni jambo ambalo linawezekana. Umezungumzia hapa kuhusiana na bunge la Ulaya. Sisi tuna bunge la Afrika Mashariki. Lipo kuna baadhi ya vitu vimeanza kufanyika. Lakini ukiangalia bunge la Afrika Mashariki ni kama bunge butu, halina meno. Sidhani hata kama maamuzi mengi wanayoyafanya, sidhani hata kama kuna watu wanafuatilia kujua bunge la Afrika Mashariki linafanya nini. Umeona? Nini tunaweza tukafanya ili sasa jumuiya hii iwe moja kati ya jumuiya zenye nguvu zaidi duniani? Na hata huko unajua sasa hivi mfano huu muunganiko unaotokea, mimi najua kuna mataifa ya Ulaya sasa hivi wamekaa chini, yani inakuaje hawa jamaa wanafunguka wanataka kuwa wamoja, kila mtu anazungumzia umoja na nguvu za kiuchumi. Juzi tumechagua wabunge watatu wa bunge la Afrika Mashariki, wawili wakiwa wanaume, mmoja kwa wanawake, ambao walikuchukua nafasi ya baadhi ya wabunge wa bunge la Afrika Mashariki ambao wamepata ubunge. Sasa kwa bahati mbaya hata huo mchakato haikuongelewa sana, inavyoonyesha jinsi gani ambavyo labda hatujatilia maanani hili bunge. Lakini hii siwezi kuwalaumu wananchi wala siwezi kuwalaumu vyombo vya habari. Ni lazima sasa sheria
madhubuti iwepo kwa ajili ya hili bunge, kama unavyosema liwe na nguvu. Likiwa na nguvu, ina maana hamna namna ambavyo watu wanaweza kuacha kulifuatilia, kwa sababu itakuwa inaathiri maisha yao moja kwa moja. Kwa nini watu wanafuatilia mabunge ya taifa yao? Wanafuatilia mabunge ya taifa yao kwa sababu yanayojadiliwa kwenye yale bunge, whether iwe chanya au hasi, inaathiri maisha yao seti. Kwa sasa bunge la Afrika Mashariki haionekani kwa wananchi wa kawaida kuwa na madhara yote na maisha yao, ndio maana hakuna anayelifuatilia. Kwa kama unavyosema, ni lazima lipewe nguvu, ni lazima lipewe meno, lakini kufanya hivyo ni lazima tuwe tuna taasisi za pamoja ambazo sasa bunge hilo litakuwa linasimamia. Nje ya hapo itabaki kuwa kama hivi ambavyo tunaona kwamba bado linakuwa kama vile tunaliona kama halituathiri sisi moja kwa moja. Koloni mamboleo unaathiri haya ambayo unayazungumza, au kuna namna yote ya kurejesha nyuma? Tunamalizia hapo. Na sasa unaweza kurudia? Ukoloni mamboleo unaathiri, na inawezekana ikawa ndo sababu ya sisi kumark time, yani kutusonga mbele. Naam, lakini mimi naomba niseme kitu kwenye ukoloni mamboleo. Kweli ukoloni mamboleo upo, kweli kuna uhuru wa bendera. Kuna uhuru wa bendera. Kuna watu ambao nje ya bara letu, nje ya eneo letu hawataki tufanikiwe, lakini sasa inabidi ifike wakati tujidhatiti sasa na tuseme kwamba hapana, kuna mambo ambayo tukiamua kuenenda tutaenenda tu liwalo na liwe. Mfano mmoja ni bomba la Iko pile kutoka Uganda kwenda Tanga. Tulivyoanzisha tu ule mpango, ikaanza harakati kabisa, unaona mitandaoni, ya kuanza kama kupinga ile bomba na kuanza kutaja sijui mambo ya mazingira, mambo ya nini. Lakini sehemu zote ambazo bomba za mafuta zimejengwa, swala la mazingira yapo. Lakini kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni nguvu kutoka nje ambayo ilikuwa haitaki ile bomba liwepo, lakini viongozi wakasimama madhubuti, wakasema no, hili bomba lazima lijengwe. Kwa hiyo ukoloni mamboleo upo, lakini kwenye baadhi ya vitu inabidi tu sasa tujidhatiti, tusimame na tuseme kwamba liwalo na liwe, hili jambo lazima tulitekeleze. Nadhani tutafanikiwa. Hata bwawa la Mwalimu Nyerere nafikiri ilikuwa na vita kubwa sana wakati wa kujenga. Sahihi kabisa. Lakini tukaamua kwamba liwalo na liwe tutajenga. Kwa hiyo hizo influence kutoka nje zitakuwepo tu, lakini sasa inabidi sasa sisi wenyewe tujidhatiti na tuwe na uzalendo na tuseme kwamba bwana, kuna baadhi ya vitu, hii sio siasa, sio nini, hii ni maslahi ya taifa. Kwa kuanzia mwananchi wa kawaida hadi viongozi waliopo juu wanasema bwana, tutatetea miradi hii kwa sababu hii miradi sio ya chama kimoja, sio ya mtu kimoja, ni ya kitaifa, na sio tu ya kitaifa ya vizazi sasa hivi, itanufaisha vizazi vya Watanzania miaka 50, 100, 200 huko mbele.